yani nilitoka mjini nimekuja kukuchukua huko kijijini twende mjini ukaone balaa na ulifanya Magufuli. Magufuli anaboresha Dar es Salaam kama Ulaya. Unajua kama Ulaya? Unaambiwa kuna barabara hizi tatu. Kama unatoka Kimara unaenda Kariakoo unapita juu. Kama unatoka Tegeta unaenda Langitaki unapita katikati. Achana nayo. Kigamboni kuna daraja lina umeme lina wakawaka. Sasa sio rais wa ndugu yangu. Huyo rais lazima akipiga tena kula lazima tumpe. Sio mara tuboreshea Tanzania. Tanzania sasa hivi imegeuka Ulaya ukienda Kariakoo. Usiseme ya. Mimi juzi nimepotea Kariakoo. Sasa kama nabisha kesho mimi sinaondoka. Bila kuchukua. Twende ukafaone. Fresh mwanangu kama gani sana vipi kwa fresh mwanangu vipi fresh mwanangu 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 mimi nikukuta naondoka zangu bongo acha masiara nachomoka mwanangu kwa hiyo unaingia mji mkubwa Dar es Salaam mwanangu wewe unajua mimi nishakaa pale sana umekasema gani bwana acha kunaongopea mimi sasa nimekaa Ubungo. Ubungo, Ubungo. Ubungo pale Ubungo unapajua Ubungo wewe. Kama kawaida Ubungo mimi nimekaa. Ubungo sasa nimekaa Temeke bwana. Ah we. Ni shenga hizo za kiki hapo. Temeke nimekaa. Ah na, na, na. Ah wewe. Nisikilize basi. Ah unikusikilize nini baba choo hicho? Najiona kabisa hivi live. Ah na nini? Una Ubungo Temeke bwana? Nimekaa nini hapa? Wapi? Kinondoni sipo Buguruni? Ah Kinondoni Buguruni nimekaa mimi. Buguruni pale pale kushika Kinondoni. Ndio nipo kaa mimi mtalimbo. Sikiliza, sikiliza mwanangu. Sikiliza. Kwanza kwa DC Office kazi. Kuona njia. Ah wewe. Mimi siingizagi vile hakika kijinga jinga. Kama mimi sipajuda. Wewe vipi? Sasa umekaa? Mimi? Leo umekaa? Mimi? Eh. Ubungo unajua bwana? Ipo wapi? Ubungo ipo yule Kinondoni. Mtu akumuone huyu. Eh? Ubungo ipo wewe na na ni mama madaraja anojenga hapo yananilia nini yamejengwa hapo daraja sema haya yana wao wanapita magari kwa ajili ya kwake yapo wapi sema Buguruni Temeke